Okay, Alcondora, Kaye Karati. Thank you for watching Kikube Television Online, a website that is really premiering and showcasing whatever is being done at Inspire Africa Foundation. Today, I'm very glad to receive this beautiful lady. By the name, she's called for? Tatsime Goretti. Goretti is one of the beauty ladies within Kiswaza town. So, Kiabatu Kiswaza Mbisa Goa Nyongunu. Madam Mona is here, and by the way, she's one of our investors here because she has signed with us a memorandum. You can see she's a full member, and when you look at our organization structure, she's in number four. So where was it? Iwolika, kike kikuleme si the kikara yoko, na yenye uma, nwenta sume, manya biya, no. So come be like this lady, Goretti, for Goretti Bridals, Inspire Africa Foundation, Beauty Salon, Fashion Training Center in Kiswaza Town. So, unamada kwa mka? Kiswaza? Kwa factory, ukuku wa muka kuti? Ukuta hama. Yes. Zeni, niwe kwa utaka sinakile ikona, hili kenda factory, hili kwa mtale hili mwagati. Abantu wa Kizira Mfumbi, abantu wa Kiswaza, abantu wa Kabango, abantu wa Kiswaza, kibia ayo kuli wa nani wa Kichari. Mina mugende Hamburiti Pride of the Kiapa Kipe Gambira. And I'm telling you, bit yona, together we want to funaba na waku ikama kumi habili times 3 in this course of the year. That is going to be mwewe kwezi kumi na mnana. Habana, habalema mfuzi na bandi wakoni wa sasore mituwa letano na kumi itano mwaka buo. Baitu kando mechigaru kalitu wa waku esobora, we agree, eiza mituwa rikumo wai kumi na itano. Nasubura kubanda osoma, mwenyezi yawe isatu, okusoma, ebiro bisatu week, kandi ebiro bisatu week, okubanda osoma kuruga saa isatu kika saa ikumi. We are giving skills. The other components, tuinamu computer skills, tuinamu business management, tuinamu entrepreneurship, tuinamu risk management, and of course, nebendi, nkebio mikono. So, we are not only in skilling kusoma mienanka, yungaru mionka, but we risk giving you a machine or something. Next time, maybe she's calm. So, at the moment, again, mama inspire, pasobole kuwa ni waikara, amusobole kurunge vya somere ni vyata somere. But of course, want to shout out to Malaika Business and Institute and Vocational Training Center. Eko sangiwa wakoto mkampala, kukwatani la Nagudi, this is one of the products. Na wewe kipasime, ukigambo kimbimili, kanda kwa kukuruwa kimbimili, watu ikirezi wiki. Because I know people know you. Thank you. Si maruanga, hawa ngaba mbele mungu sakumu kukwekeze sabana programu Inspire Africa Education kani si maruanga wiktineza kimungaru kile ninyo uoha hawa kanka genda Malaika, nyasoma, nyagaruka, vambomulimu. Thank you so much. Okay, na wiki wakutura sigara nukomentinga tuikiria na zero msanji mkagi emata na itani nana kiana maenda emu and of course 0768 0075 0780 0785 3790 and of course abantu basaid zanka kiangwali mkinda bila bila na bitano njoo anje bila bisatu kajoga njoo anje na hand na wekyo mkiara leader tio ite juma kamera ina case muhimu za kandi ya wa events management na tuwala photography and videography on Inspire Africa Foundation. We're very glad for you. Bye bye.